Joshua chapter 18 verse 1. Tunafikisha mstari wa 7. Na sita somo mstari moja moja. Somo mstari tatu ama ine kwanza. Kiswahili, wewe soma Biblia yako. Baada ya kuishinda ile nchi, jumuiya yote ya Waisraeli ilikusanyika huko Shilo na kulisimika hema la mkutano. Yalikuwa yamebaki kati yao makabila saba ambayo hayakuwa yamevaliwa sehemu ya nchi. Sasa angalieni verse 2. Meseji ya leo iko verse 2. Peke yake tu angalieni kwa Biblia. Yalikuwa yamebaki kati ya makabila saba ambayo hayakuwa yamegawiwa sehemu yao ya nchi. Kwa hiyo Joshua akawaambia Waisraeli, je, mtakawia mpaka lini kwenda kuimiliki nchi ile ambayo Mwenyezi Mungu wenu, Mungu wa babu zenu, amewapea? Paso angalieni tena hiyo. Changueni watu watatu kutoka kila kabila, ni watume nchini kote, wachunguze na kuchora ramani kulingana na makabila yao, kisha waniletee ripoti. Hiyo ndio kitu naitaka. Unasikia kilicho kutema safi sana kwa kuuliza huko kwenu mashamba yalifanyiwa safi. Ndio hiyo paso safi. Ninarudia paso, changueni watu watatu kutoka kila kabila, ni watume nchini kote, wachunguze kuchora ramani kulingana na makabila yao, kisha waniletee taarifa. Verse 5. Nao wataigawanya nchi hiyo sehemu saba. Kabila la Yuda litabaki sehemu yake ya kusini, kabila la Yusufu kaskazini. Tayarisheni maelezo kamili juu ya sehemu zote saba na kuniletea. Hapo nitapiga kura mbele ya Mwenyezi Mungu kuhusu sehemu ya kila kabila. Fasiri ni Dionisho. Lakini Walawi hawatapata sehemu yoyote kati yenu, maana sehemu yao ni kuwa makuhani wa kumhudumia Mwenyezi Mungu. Ndadi, Ruben na nusu ya kabila la Manase walikishapata sehemu yao upande wa mashariki wa mto Yordani, walipewa sehemu hii na Musa mtumishi wa Mwenyezi Mungu. Sema amen. Baba, na asante kwa neno lako. Tumwambie kila mmoja vile moyo wake unavyohitaji. Katika jina la Yesu Kristo nimeshukuru. Sema amen. Sema uvumilivu. Subira. Mara nyingi tukiwa tumeokoka, tunajiangalia, tunaangalia mambo yetu mahali imefika, tunakosa kusubiri. Tunaona kama Mungu alitusahau, ni kama Mungu anajua watu fulani, ni kama Mungu anashughulikia watu fulani. Hiyo si ukweli. Ni mawazo yako inakuambia hivyo, ama sauti za majirani zako. Bwana siku sana. Lakini ukweli Biblia inasema, kitabu cha Ayubu, ya kwamba Mungu ni mkubwa zaidi, lakini hadharau mtu yeyote. Ila kuna vile huwa anafanya kazi, anafanya kazi na utaratibu wake, sio vile tunataka na sio vile watu wetu wanataka, ni kulingana na vile yeye anataka. Kuna mahali ulipo sasa katika maisha yako ya kiroho, kuna mahali familia yako ilipo sasa, ilipo sasa, kuna mahali maisha yako ya ujana yalivyo sasa, yalipo sasa. Lakini Mungu ana mpango mwema na wewe kulingana na Yeremia 33. Kulingana na kitabu cha Yeremia anasema, ninajua mawazo ninayokupangia. Bwana asifiwe. Amen. Kwa hivyo mjaribu kuwa na subira, umngoje Mungu. Amen. Yeye, nilikuwa nasikia watu wakisema hivi, yeye hata mimi nasema, yeye achelewi na wala akuji mapema. Kama ushaangalia resmi, inua mkono hivi. Waje kujibana. Kwanza siwezi kuweza kuangalia. Niko na John. Siwezi kuweza kuangalia. Kwanza siku. Resmi. Mungu anani kama hao watu wa resmi. Watu wa resmi, mtu anaweza kuja mapema akiwa na kelele nyingi. Anasema huyu mtu anakuja, nitamtwala, nitamwangusha,
nitamshinda. Na huyo huyo anapiga hiyo kelele ndiye atashindwa. Ah bwana bwana. Mungu anaangalia vitu kama hizo. Anakujanga saa zile zinafaa. Amen. Lazaro anaweza kufa na atakapo kaburi siku ngapi? Ikaonekana sasa ameoza na hakuna tumaini. Lakini kwa sababu yeye ndiye Mungu. Anajua kile kitu anakuta kufanya. Sio za kujionyesha bila ana nguvu. Anataka jina lake litukuzwe zaidi vizuri. Kabisa. Hiyo mambo ambayo unaona kama haijafika, Mungu anangojea ndio akifanya. Usiwe unajipiga kifua. Atikile unaombama sana. Atikile unajua kusoma Biblia sana. Atikile uko kwa kanisa nzuri sana. Hakuna kitu kama hiyo. Mungu anafanya kile anafanya ajipatie utukufu. Maandiko yanasema kitabu cha John chapter 2 ya kwamba Mungu alifanya muujiza huu wa kwanza kana ya Galilaya. Muujiza wa kutengeneza divai. Biblia inasema Mungu alifanya muujiza huu wa kwanza ndipo ajipatie utukufu. Amen. Sema amen. Amen. Usifikiria tujaanza na tumeanza. Ninajaribu kutengeneza akili zenu zielewe kile nataka kuambia. Jaribu kuwa na subira na ungoje Mungu. Mungu akujali hivyo unafikiria haraka hivi. Ah. Mungu anakujanga saa zake. Unaweza ona ni kama umechelewa. Ni kama umeachwa. Ni kama watu wako mbele wewe kwa nyuma. Kama unaona kama ujana kama ushawa kama ujawahi jipata katika hiyo hali. Mungu ujibaye. Unaangalia watu kijijini unaona wote wamejenga. Wewe ndio umejenga. Wewe ndio unajenga. Unaangalia unaona watu wote waumini wote pale ndio wamekangaza. Kitu ndio sina. Unaona kama umewacha umeanza nyuma. Wacha hiyo kitu. Amen. Unaangalia watu wote ni kama watu wote wameolewa. Mimi ndio. Watu wote wameoa. Mimi ndio. Watu wote wako na watoto. Mimi ndio. Wacha hiyo kitu. Sasa kama uko na shida kama hizo na uko hapo, kwa sababu alibidi Mungu aweze akakupatia hii neno ukiwa hakuna situation zinakali hivyo hapa. Mimi najua zipo. Kwanza hiyo naamini hauwezi kunitoa hapo. Amen. Kwa sababu God cannot give me this one akijua roho zetu haziko hivyo. Bwana sio sana. Amen. Alikaa siku nne, msichana unasikia akisema saa hii ni siku sijui ya tatu, na ananuka. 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 Akasimama akamwambia, mimi nimefufuka. Mshana anamwambia, si ninajua kufufuka siku za mwisho ninajua. Yesu akamwambia, bana, hata hizo siku za mwisho ambao watu watakuwa kufufuliwa, mimi ndio nitawafufua. Kwa hivyo ukiamini sasa, utaona nguvu za Mungu. Kwa hivyo hata wewe ukiamini, utaona uwezo wa Mungu katika maisha yako. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Maandiko yanasema wamefika katika nchi ya Kanaani. Si walikuwa wanatoka Misri? Yeah. Wakienda katika nchi ya Kanaani. Wamefika salama wa salimu. Jordani iliwaondokea. Kuta za Jericho zimeanguka na sasa wameanza kupossess the land. Amen. Lakini mtu wa Mungu, hata kama tumeokoka, unajua Kanaani yetu ni kuokoka na kutembea na Mungu. Amen. Na kutembea na uwepo wa Mungu. Yes. Hata kama tumeokoka, yeah, we are not at the same place. Sasa hivi wanasema aje? Pace, pace. Tuko katika kiwango. We are not at the same level. Pace, atua, atua. Tumeachana katika atua. Yes. Kutembea kwetu na Mungu, tumeachana katika atua. So, katika akili yako ya kibinadamu, unaweza sema ni kama mimi ndio niko sawa. Si useme, sio sawa. Ni kama mimi ndio niko nyuma. Nyuma. Nikiangalia watu wale wengine. Wana wakambele. Wamesonga songa. Aha. Subiri. Subiri. Ambia mwenzako vumilia. Vumilia. Ngojea. Ngojea. Unajua ni kwa nini? It is verse 2. Sasa nisome verse 2. Sasa zipi hizo songa. Sasa nisome verse 2. Ile nilisema wanawake. Amen. Biblia inasema baada ya kushinda ile nchi, jumuiya ya Waisraeli ilikusanyika huko Shilo. Kwani zitu kwa hivyo kwa kanisani. Basi wakakusanyika. Basi kwa hivyo kwa hivyo.
And there remained among the children of Israel 7 tribes which had not yet received their inheritance. Amen. Where are they? Wako Shilo na wako inchi ya Kanaani. Wamefika. Ile inchi ilikuwa ya maziwa. Na asali. Wamefika. Lakini hiyo basi unaona inasema kuna makabila saba ambayo bado haijapokea urithi wao. They are in the promised land already. But only 5 tribes. Zilikuwa 12 pale ya saba. Biblia inasema mazuri inasema makabila saba yalikuwa bado hayajapokea urithi wao. But they are in the promised land. Yawezekana we are in the promised land. Lakini kuna makabila ambayo bado hayajapokea urithi wao. Wewe unasikia tu watu wakishuhudia vile wamepata miujiza ya triplets. Triplets ni nini wewe? Unasikia watu wanatokea hapo wanasema eh, nilingojea Mungu miaka 12 nikapata triplets. Lakini wewe hata single hauna. Makabila matano yalikuwa yamepokea urithi wao. Lakini makabila saba ilikuwa bado. Huwa tunaenda tukiachana. Kuwa na subira, utaona Mungu wako kwa kiwango cha juu. This is the message. Hivyo kanirisive. Unaweza jipanga, unaweza jipangisha na hivi na wandana, wa mama wa Nikaragua. Unaona, it seems I am somewhere behind. Bwana sifiwe. Makabila saba, watu wao wako Kanaani. Lakini makabila saba haijapokea urithi wake. Hata kama uko hapa na unasikia watu wakishuhudia vile wao walipona njuzi na wewe ujapona, wewe ni baadhi ya makabila saba. Lakini sio kumaanisha you will not receive. Your God is here to release your blessing. Say amen. Makabila saba ilikuwa bado kupokea sehemu yake. But they are in the promised land. Amen. Ndio unaona tumeachana katika hatua. What is you? Amen. You hear of some, vile mtu amebarikiwa kazini, unasikia mtu akishuhudia. Unajua ni screen one. Sijui kama ni kwa simu ama ni kwa news. Niliona mama akishuhudia. Ati yako na watoto wangapi? Kwa hiyo wawili wasichana na wawili wavulana. Na wote wamezaliwa safari moja. Kani kitu kilinishangaza. Wangapi? Kwa mina nimesha sika watatu. Nika sika watatu. Sikawe sika wawili. Wana sikosa. Hayo ni makabila matano ambayo tayari yamepokea. Urithi wao. Sasa wewe vile uko kwa church leo. Na tumeahidiwa urithi pamoja na Kristo. Sisi ni warithi wa mambo ya Mungu pamoja na Kristo. Bwana asifiwe. Amen. Na unajiangalia unaona kama umekaumia. Mtu wa Mungu. This is the message from the Spirit for you. Amen. Kuwa na subira. Yes. Yours is coming. Yes. Usife moyo. Usife moyo. Yako isiyo hiyo iko kwa njia. Amen. Upako wa Mungu juu yako unakuja juu yako. Amen. Katika jina la Yesu Kristo. Jesus. Verse 5. Amen. Habana ndiye hiyo kwanza. Verse 2. And there remained among the children of Israel 7 tribes which had not yet received their inheritance. Verse 5. And they shall be back. Verse 4. Okay. This is what you will do. Amen. Give out from among you 3 men for each tribe. Kwa hiyo Joshua akawauliza, sasa mtakawia muda gani ale makabila lakini hayajapokea kitu. Wacha niwaambie vile mtafanya. Changueni watu wangapi? Watatu. Watatu kutoka kwa kila kabila. Kabila. Na alafu waende wakaichunguze nchi. And I will send them. Nitawatuma. And they shall rise. Joshua anasema nitawatuma waondoke hao watu watatu. And they shall rise. And they shall rise. And go through the land. Na waende
explore. I think you only go explore. Yes. They will go and explore the land. And describe it according to the inheritance of them. Sasa nisikize mtu wa Mungu tusaidie mama tusaidiane. Amen. Amen. Joshua anawaambia changueni watu watatu. Mimi nitawatuma. Waende wa explore kwa sababu inaonekana kuna makabila ambao bado haijapokea. Kile tuko kwa kanisa hapa kuna watu bado hawajachazwa na Roho. Kuna watu bado hawajapata vipawa vya kwao. Kuna watu ambao hawajapata urithi wao wa kimaisha. Bwana asifiwe sana. Bado niseme tangueni watu watatu. Roho Mtakatifu ndiye anasema sio Joshua sasa. Yes. Roho Mtakatifu anasema chambeni watu watatu. Ndio. Na mimi nitawatuma. Haleluya. Ninakuombea mtu wa Mungu tamani. Yes. Tamani ya kwamba uwe mmoja wa hao watu. Amen. Watatu ambao watatumwa na Roho. Yes. Waende wa explore. Amen. On behalf of Israelite. Amen. Kwa niaba ya Israeli. Yes. Why can't you wake up? Yes. And you go in that spiritual realm. Amen. And you explore on yes. behalf of Israel. You explore. Mungu anangojea watu kwa kanisa ambao watachelewa. Yes. Tuinuke tuingie katika ulimwengu wa roho. We explore. Sasa sio mambo na Kanaani. Sasa ni mambo na spiritual world. We rise up watu watatu. To explore. Yes. Reach the church with your hour watu watatu. Sema amen. Amen. Ambao unatakiwa kuinuka spiritually. That we may explore. Kwa sababu ya njia kema. Niliwaambia hivi. Hebu ngusa mwanzo, ngusa mwanzo kidogo mwanzo usijaribu kulala hapa wewe. Bwana asifiwe. Niliwaambia nchi yetu ya Kenya mwezi wa 7 mwaka huu na uandike ninarudia mara hii. Mwezi wa 7 na mwezi wa 8 na mwezi wa 9 nchi yetu ya Kenya hii nchi yetu watu watakuwa wanalala kwa kanisa. Wacha niwaambie. Nimerudia mara hii. Mwezi wa 7 mwaka huu na mwezi wa hata kama utakuwa wapi kuchunguza kama hivi ni kweli. Mwezi wa 7 na mwezi wa 8 na mwezi wa 9 mwaka huu. Wale watu wameokoka, tumeokoka. Tutakuwa tukilala bajaji tukiombea nje. Unajua haya atuele haya mwele. Siasa za kwetu raundi si nzuri. Bana sikio. Si nzuri. Na sasa watu wameokoka wakaenda kuamka mwezi wa 7. Mwezi wa 8 na mwezi wa 9 wakati kimeu maana wewe unaomba nini sasa wakati mambo inaonekana isote ni so fragile wakati mambo inaonekana so fragile ndio unasikia watu wakisema hey tuende kanisa tukaomba siku hizo ndana kuna kwa nyumba tuende karura sio ndio unasikia watu wanasema twende kanisa tukaomba tukutane tufunge tuombe kwa miji yote. Saa hii tuko mwezi wa 3 ndio wakati watu watatu wainuke. Waende wachunguze nchi spiritually. Amen. Ndio waletee Joshua report akawe nchi. Amen. Mungu anangojea kanisa liamke. We are all of us ni asili. Amen. Ninaomba watu wa hii kanisa amka. Tunaongea mambo ya Kenya. Tunaongea mambo ya Kenya. Sasa kwako kwa maisha yako kwa nyumba yako kwa kazi yako kuna shida. Amen. And na utaki ku explore utaki kwa Mungu Joshua anasema Joshua anasema changueni watu watatu ni watume waende wa explore the land sio kama na fisco. Mungu anakungojea uamke uanze kuombea familia yenu. Sema amen. Mungu anakungojea uamke uanze kupigana vita kwa ajili ya kazi yako. Amen. Isimeze na mapepo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anangojea kanisa tuamke tusimame kwa pembo kwa sababu ya siasa. Basi. Na sisi wacha kwanza nilani hiyo mapepo. Na mapepo yote ambayo huja Kenya kuletea watu siasa mbaya. Tunaifunja na yame. Amen. In the name of Jesus. Yeye kazunguka na huko ni jamii na kanisa yetu kubwa kuna watu. Kule Kalahari. Niliambia kuna watu sana mchangaje kuna. Niliambia waende kazunguko. Na tulisema hivi from last year. Kitu speed kwa mwezi wa ngapi? Tulisema mtu asikuja hapa kushuhudia siku moja hapa chacha tu ambaye mambo ya siasa hata kusikia. Usijaribu hapa ukishuhudia sana ati chanjo ilikuwa mkutano ya. Usipatie hizo vitu hatutaki hapa.
ama tunataka gospel. But there is something we will explore. Changeni watu watatu. Si kuna makabila itapokea uvitu wake. Yes. Makabila matano peke yake ndio wamepokea vitu za Mungu. Ndio wamepokea nchi zao. Tunataka hiyo makabila ingine saba ipokee sehemu yao. But for that thing to happen, lazima kupatikane watu wangapi? Ni vile watu tumeokoka tunataka mambo ya urahisi rahisi sana. Nilisema kwa ibada ya asubuhi, you must fast mpaka ufinish. Amen. Kaza kwani umekuja hapa kunishikisha. Fast kama watu wakifast wanapenda, fast ukifastia watu wako. Hii mambo ya kushinda ukilala na watu wako hospitali saa yote. Ujetoka, uliza kwa sababu ujetoka? Ujetoka. Sio basi wewe ndiye ni kama anajitetesha. Ah, sio baya. Hebu nizalimie salamu ya ugonjwa. Si umesikia hata hiyo mkono ni mkono. Haina baya. Lakini nauliza watu wa Mungu, au ujetoka? Si uchoke. Amen. Na useme enough. Yes, enough. Is enough. Hii mambo ya kushindana mwezi wa Januari, mwezi wa pili, mwezi wa tatu hospitali. Enough. Yes, enough. Si kila nitafanya, I will go to explore the lab. Amen. Ndiyo nimubisha nipoti katika ulimwengu wa kiroho. Yes. Bwana asifiwe. Amen. Joshua anapewa wa Israeli maagizo. Leo maagizo tunapewa na Roho Mtakatifu, watu wa Mungu. Kuna inheritance, kuna urithi mwingine ambao ndiposa turithi, ni lazima tujitoe. Amen. Ndiposa Yesu azae kanisa alijitoa akafa kifo cha msalaba. Amen. Bwana asifiwe. Yes. Sasa sikizeni watu wa Mungu, sijui wewe uko kwa makabila gani. Lakini mimi naona mimi niko kwa makabila ile saba ijapokea. Kuna vitu ambazo mimi sijapata. Kuna vitu ambazo sijapata katika maisha yangu. Yes. So kile ambacho nitafanya, I will press on. Ambia mwenzako, I will press on. I will press on. Bwana asifiwe. Amen. Hata saa hii tukimaliza kuongea hii maneno, utasikia nikisema tusimame. Sasa tuombe. Amen. Na tukisimama tuombe, jiondoe kabisa kabisa. Wewe kuna mataifa, kuna sehemu ambazo hujalipa. Hata mimi kuna sehemu za kwangu sijalipa. Bwana asifiwe sana. Na tukisema tuombe, usijaribu kunyamaza hapo. It is your time to possess your possession. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Lakini pazewe, brother, I love you all. Wani ushoji pina Mungu kufanya kazi, kuwa na subira. Amen. Ilikuwa nataka kuonyesha hata kama wako na nani, kuna mataifa saba hayajapata kazi. Usifikiri ni wewe peke yako. Kuna watu walitumilia na wakapata kile ambacho walikuwa wanasubiri. Usiache wokovu, usiache kuomba, usiache kutumikia Mungu. Wacha hiyo maswali. Atifika nimetumikia Mungu muda hii yote, mbona mimi sijaona Mungu? Pazeme mkaka. But the Levites have got no part among you. For the principle of the law is their inheritance. Lakini kabila la Lawi, hakuna kitu tunawagawia. Hakuna sehemu. Hakuna kitu ya kugawiwa. Sehemu yao ni kunitumikia. Amen. Unajua ni kwa nini? Ni kwa sababu Walawi hiyo, hata hiyo kitabu unaonana kwa Biblia inaitwa Leviticus. Ama Walawi. Walikuwa makuhani. Na walikuwa wanatumika katika nyumba ya Mungu saa zote. Sasa sikiza. Maandiko yanasema kitabu cha Ufunuo ya kwamba wakati Yesu alisulubiwa, alitununua tukafanyike makuhani. Amen. Sasa sisi ndio makuhani wa kutumikia Mungu milele na milele. Amen. Hebu salimia huyo kuhani hapo karibu na wewe. Amen. Waisraeli walikuwa na some special priests. Yes. Kabila fulani au ndio makuhani. Sasa kwa kanisa letu hakuna kitu kama hicho. Kila mtu ameokoka ni kuhani. You are a priest. Kazi yako ni kutumikia Mungu pasipo kuchoka. Na ukitumikia uwe na subira. Fumilia brada. Fumilia katika hii njia. Yes. Fumilia maisha. Usichoke. Usichoke majaribu yako. Yes. Kutiakiwa hiko. Kabisa. Unaweza ona kama umechelewa. Ndio. Hata kuna makabila yalikuwa yanaona wengine wamepokea sisi bado. Aha. Your time is coming. Oh yes. Bwana Yesu asifiwe. Unasema your time is at hand. Yes. And God will be free is now katika maisha yako. Amen. Hata jionyesha. Yes. Hata jionyesha. Bwana asifiwe. Amen. Usiona kama wewe ni hata jionyesha.
Wacha tuseme point mbili vile Mungu hufanya kazi. Yes. Sisi kama tamani kwa Mark. Kuna kitu ambacho kila mtu anajua. Amen. Mark chapter 10 verse 46. Maandiko yanasema Yesu alienda mji unaoitwa Jericho. Amen. Fungua uangalie 46. Bible says. Vitu mbili zile unafanya wakati unafumilia. Ya kwanza ni kwa hapo. Mark chapter 10 and verse 46. Yes, what Jericho. And they came to Jericho. And they came to Jericho. And as he went out of Jericho with his disciples and a great number of people, blind Bartimaeus, the son of Timaeus, sat by the highway side begging. And when he heard that it was Jesus of Nazareth, he began to cry out and say, Jesus, thou son of David, have mercy on me. Mm-hmm. And the man challenged him that he should call his feet. But he cried the more and the more to great deal. Amen. Yes. Usiwahi dharau hiyo ukiwa umeokoka. Amen. Hallelujah. Amen. Ni kweli ninasema kuna sehemu ya kwako ambayo haujaribu kivyako. Yes. Kuna sehemu hatujaribu watu ambao tunapokea kila kitu. Bado. No. Tunaenda katika hatua tofauti. Kuna makabila saba haijapata. Yes. Lakini makabila tano imepata. Bwana sikuza. Sasa wanaume hatujapata tufanye nini? Yesu alienda Jericho. Yes. Na kuna mtu alikuwa na shida. Kabisa. Watu wa Jericho walikuwa wanakimbia miguu. Mm. Kwa sababu walikuwa wanaona. Mm. All men of Jericho walikuwa wanaona. Kabisa. Wanawake wa Jericho walikuwa wanaona. Ndio. Vijana wote walikuwa wanaona. But one man alikuwa na macho. But my eyes. Na maandiko nasema Yesu akawa sasa sio kuingia anaingia. Angalia Biblia yako vizuri. Ni kutoka. Kwa hivyo ni kama alikuja juzi Yesu. Yes. Na sasa amemaliza mission za Jericho. Ndio. Na anaenda. Uh-huh. Ilhali Bartimayo anataka kuachwa hapo akiwa hajasaidiwa. Uh-huh. Si unaona watu wale wa wengine wa Jericho wamepokea miujiza yao. Wako sawa. Si unaona wote wako sawa. Ndio. Na hata Yesu sasa ni kuondoka. Anaondoka. Anaondoka. Kwa hivyo Bartimayo asipokuwa macho. Aha. Atasaidika, atasaidika. Bartimayo asipokuwa macho, atasaidika. Yesu ni kwenda naye. Kabisa. Lakini Bartimayo anasikia vile umenisikia. Ndio. Anasema mlongo. Akamwambia. Hata kama Yesu anaenda, mimi siaje. Lazima nisaidike. Lazima nisaidike. Amen. Bati alifanya nini? He cried. Hakutoa pesa. Mhm. Sasa hiyo sio pesa inatakiwa. Ndio kile, mwisho ni kile sasa hivi tunaweka amani kwa kila kitu kwa kanisa. Tunataka maombi. Kwa hivyo kama unataka kuzima zitu ndio shika mwenye bwana nasikia haleluya amen. Bartimayo alipaza sauti akasema Yesu mwana wa Daudi akasema Yesu akasema Yesu akasema Yesu. Sometimes kelele yako katika maombi katika ulimwengu wa Mungu si kelele. Yes. Bwana asifiwe amen. Why don't you repeat yourself? Hebu nisalimie kama umeelewa kushangu. Ndio umenisalimia haraka kabla sijasema. Nimesema kama umeelewa ashangu msalimie. Okay, wacha kunikumbushe kuniambia kama umeelewa hii kweli. Wewe unajua mbona ukiwa mtoto mdogo ukiwa ushangu unatumwa. Alafu kidogo unauliza. Ndio kutuma nini? Kutuma nini? Amuja ama nini hiyo ndio ndio na dot. Na mtoto anaambiwa enda usema nini? Ulete kilipiti kwasa sukari moja. Sima tuongea hapa, hata nikuongea tukumbureli sasa. Mwanezi yeti mamutapote. Njewa yona kitu ushabuya kwe mati. Unatuma na mtu anatuma na mama, mtoto anatuma na mama. Umetuma ni, umetuma ni maziwa, eskari, na majanije. Na kibiliki. Kwa hivyo sasa kuanzia sasa unaenda kusema? Kibiliki. Sukari moja, kibiliki kwota. Si useme wacha kusema huo, huo kuona hiyo kitu kwenu. Kama uliona hiyo kitu, kama mimi kwa hivyo. Uliona hiyo kitu? Bwana asifiwe sana. Umekuwa nini? My change. Sorry. Enda ukiimba hiyo baba.
Ndili timoja, sukari kota. Sasa swali yangu ni kama umeweza kuimba kiberiti sukari na nikutuma umetumwa, kwa nini kanisani useme Yesu mwana wa Daudi? Yesu mwana wa Daudi. Yesu kazi yangu, kazi yangu, kazi. Surukie tu hivi tu. Hurumia kazi yangu, hurumia watoto wangu. Yaani kushinda ukirudia tu hivyo ndio inakushinda. Na unarudia hata majani chai mkate, majani chai mkate. Bado unakutana na watu wanashika kwani hata katoka kwa nini? Majani chai mkate. Kama umefanya hizo vitu, huwezi fanya hivyo kanisani. Unakuja unaambia Bwana, Bwana, vile unaniona hapa miguu yangu. Kesho kuja kubia. Amen. Kama tuko pamoja sana wewe. Amen. Hiyo ndio kitu ambacho kilisaidia Fatima. Yes. Sasa watu wanaombanga siku moja. Siku ya pili wanalala. Siku ya tatu sio kulala. Kwanza wanaongea kwa vibaya kwa kanisa. Mungu anaomba siku ya kwanza anazalia watu. Anaomba siku ya kwanza, siku ya pili, mwezi wa tatu. Ya nne anasema wewe basi ama hata huyo hapo baba. Anaanza mambo ya kwanza. Wanaji mbeba. Kumbe siyo pasa. Utakoma hali? Yewe mwono. Kumbe siyo pasa hako na shida. Yewe mwono. Shida. Na ameomba tu siku dada. Baka anaanza kushuku hizi rangu za kwe. Kama hizi rangu za kwe kwa sabasha kwa. Kani kukete hili? Wani wako na vituko? Bambu na nanguwa wana usani. Uletu pasa na panga vya tuya rengu. Tumilia kimpusu-pusu. Kama tukumwane sema amen. Amen. Sikiza mkwaneleza. Kuna mtu aliambiwa chukua uta na mshale. Nisauli. Nabeo chukua. Alienda akilia mahali kuna mtumishi wa Mungu. Kuna mtumishi wa Mungu walikuwa mkono. Anamwambia. Mimi, anamwambia siku niko na shida wa Kristo wamekuja kukutana mimi. Anamwambia chukua mshale. Akalia kwa dirisha, rusha hapo, rusha mshale, akarusha mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, akatoka, akaendesha, akasema huyu ni mwana. Ule mwana, ile kupa. Aliitwa na nabii akauliza, si ungetupa mshale mara karibu sana. Hiyo mara tatu tu umetupa, utashinda tu hiyo mara tatu. Na baada hapo utashinda. Kwa sababu zingine sisi ndio hatujui. You are supposed to pray. And you pray. Na ukisikia watu wanaenda kesha, enda. Wacha kusema nilitaka hizi kesha sijaonaka kitu. Wewe kuwa na subira wewe. Batimayo aliitana. Akaitana. Yesu akasema hata kama nilikuwa ninaondoka, kuna mtu hapa. Hata kama nilikuwa naenda, kuna mtu hapa lazima nimshughulikie. Sasa ukiwa kwa kanisa kama hii, ama kanisa yoyote ambayo utakuwa, si uamue kuambia Mungu, ambia Mungu hata kutoka kwa kanisa. Wacha kusema niliongea hii mipango yangu kuanzia 2014. Kwanza sio sasa. Kama ulianza kuombea mgongo yako tangu 2014, wacha nikupatie kafika leo. Lakini mimi nasikia leo. Na mimi ni. Au jiga la chance? Yes. Kama ulianza kuomba 2014, ungeomba mgongo. Na jambo. Wacha hivi. Tafuta sikile tutakuwa hakuna watu hapo. Sikoje. Unafuta kuongoza kwa wakati. Kuongoza hii chance inakuwa kwa mtisho. Na ukuja kwa kanisa kwa mshukuru. Check out. Na ukuja kwa ndoa zaidi kwa mama anje. Kumbaliki wanao sitoki ama sipani baliki. Wakati Batimayo alikuwa anaongea hivyo kama hivyo unaimba, Yesu akasikia, there is a man, kuna mtu ambaye ananiita. Amen. Na siwezi nikamuingino. Amen. Si uitane mtu wa Mungu. Itana. Na usijaribu kujificha, kaa kama my brother. My brother na wanaka kama tunapata. Unatumika na simanga na sikio. Kaa kama my brother. Wewe jifunguanishe moyo wako hivi fereka hapo leo. Ndio vile Mungu unaniona hapa mimi. Vile Mungu unaniona hapa kwa sababu niko na shida na wala. Wacha kuongea kwa mfano wewe na mtaka. Hiyo ni nani mfaida? Kuna vile niko na bwana. Hali ni atazikana hivi. Bwana na mama TV. Kama unaona TV zinazo ni kwa mkono kwa mkono kwa mkono. Ni mimi. Hiyo kambeti ni kambani. Naona vile mnanyamaza kwa nini watu wa kiroho kabisa. Sina hata mgoro sikio.
Upon him to hear the word of God, he stood by the lake of Gennesaret, and saw two sheep standing by the lake. But the fishermen were gone out of them and were washing their nets. And he entered. Amen. Na niliambiwa na watu wa Lexi, jamani sana. Kuna mtu kutoka Lexi aliniambia,
nyakati nzuri za kuvua samaki ni usiku. Is it true? Kwa hivyo Petro na hao walikuwa wanavua samaki usiku yote. Hawajafanya kitu. Asubuhi Yesu ametokea, yeye ako na business zake za kuhubiri injili. Na amekuja kuhubiri hapo karibu na offshore, karibu na lake, karibu na bahari. Na watu wanamsukuma, si unajua? Tunajua hata kuzeni watu wanaweka kamba. Ndio watu wasikuje mpaka mhubiri mahali hapo. Bwana asifiwe sana. Hao wa Yesu walimkaribia, wakamkaribia akisonga kwa maji. Yesu akaona akaingia kwa maji. Badala ya kuingia kwa maji, anaona mashua ya Petro. Akamwambia, akachukua hiyo mashua kwa kaingia. Unajua sasa watu kuja, hakuna mtu anazingia kwa maji. Na Yesu akaendelea kuhubiri. Yesu akaendelea kuhubiri. Na Petro wako hapo. Na do you know mashua haisimamaki kwa maji? Sio ngari. I did not want to break. Usiku yote na wajapata kitu. Kwa hivyo huyu mtu anataka mzaha. Petro anataka mzaha. Hata wewe unataka mzaha. Hapo na stress. Hata mimi. Hebu isema tena. Hapo na stress. Kwa sababu hakuna hata samaki wa kufungua kinywa. Bwana asifiwe sana. But here comes Jesus, who is the master of humans. Amen. Hallelujah. Amen. Lakini maandiko yanasema kwanza alitumia mashua. Baada ya kutumia mashua akamwambia Petro, sasa fanya nini? Sukuma ndani. Akamwambia Petro, sasa sikia basi. Now when he had left the speaking, he said unto Simon, launch out into the deep and let down your nets for a trout. Sasa sikia. Amen. Unajua wale wavuvi wengine, yawezekana wao walipata samaki pande ile walikuwa. Lakini mimi Petro na Andrew my brother hatujapata kitu. Lakini nimesubiri na nikasubiri na nikavumilia, naye Bwana ndiye huyo anakuja. Na amesema sasa nitume nyavu. Petro tuliambiwa na Biblia, Petro alimwambia Yesu, tumefua usiku yote hatujapata kitu. Lakini kwa kuwa umesema nitatarishi. Nimetumia experience yangu kufanya biashara. Lakini kwa sababu Yesu amesema ajiniambieni kujaribu sana. Nimejaribu ndo. Nilijaribu ndo. Nikashindwa. 19. Nikashindwa. Nilijaribu. Lakini nilijaribu kubibi. Yes. Nikashindwa. Nilijaribu hata ninako aje kuna kuitisha pesa nyingi. Kukopa. Na baba sema na mzungu. Nilijaribu kwenda benki nikachukua loan. Nikajaribu kufua samaki usikuwa. Siku baada. Lakini Yesu hapa anasema enda. Usha. Bwana asifiwe. Ni kitu gani ambacho unasema ulijaribu? Ninasikia kwa watu wakisema hivi. Ngoja niseme. Nasikia kwa watu wakisema mimi nilijaribu kujenga. Yesu alitokea akamwambia Petro, sawa, wewe ndeni pana kwa samaki. Na swali nao wauliza kama ulisema hiyo maandiko ni ya Mungu. Je, walipata samaki ama wakupata? Walipata zaidi ya vile. Mpaka wakaita majirani wakuja kuwasaidia. Ninasema baada ya kusubiri na kuvumilia, hiyo umevumilia ndani ya Yesu. Hata mimi sijui, lakini kuna kitu ambacho Mungu atakufanyia wewe. Even your brothers watakuja. Amen. Joana na Yakobo walikuja kusaidia kina Petro kuvua samaki, kutoa hiyo samaki. Hebrews chapter 12 verse 1 and 2 maandiko inasema hivi, Yesu alivumilia. Na kama Yesu alivumilia, vumilia nani? Wacha kuona kama ulisahaulika. Haukusahaulika. Hata nataka waambie Mungu, nimejua utanisahau. Hebrews Faz one. Let me tell you what I'm talking about.
Yesu alivumilia mpaka kifo ya msalaba bila kujali aibu yake. Basi. Mpaka basi. Wherefore, seeing we also are compassed about with so great cloud of witnesses, let us lay aside the heavy weight and the sin which does so easily beset us, and let us run with patience. With patience. Tunasoma Hebrews chapter 12 verse 1. Tukimbie with patience the race that is set before us. Ile ndio imewekwa ndani yetu. Looking unto Jesus, the holder and finisher of our faith. Tukimwangalia Yesu aliyeanzisha imani yetu. Who for the joy that was set before him. Yo. Kwa sababu ile furaha iliyokuwa iko mbele. He endured the cross, and kumilia usalaba, despising the shame, na akadharau aibu yake, and he sat down at the right hand of the throne of God. Lakini sahi, amekaa mkono wa kuume wa Baba. Amen. Anatuombea. Amen. Tuseme amen. Maandiko yanasema tumuelekee Yesu. Hallelujah. Nataka kushinda ukielekea Yohana alivyo. Ango yako alipeni. Wacha kushinda ukielekea wanasiasa wanaongo. Wacha kushinda ukiangalia watu. Muangalie Yesu ambaye alivumilia kifo cha msalaba. Amen. Akavumilia aibu yake. Kabisa. Saa zingine wakati ambapo umesimamia upendo wa wokovu. Ndio. Kuna aibu itaonekana kama inajitokeza. Lakini pale mwisho wa hiyo aibu utakaa katika mkono wa mume wa Baba. Utaona ushindi wako. Katika jina la Yesu Kristo. Ninasema hivi watu wa Mungu, makabila matano ndio ilikuwa imepokea sehemu yake kwanza katika nchi ya Kanaani. Lakini makabila saba ilikuwa bado. Walikuja baadaye. Bwana asifiwe sana. Amen. Si kwamba usione nikiwa hivyo, uone kama hivyo ndivyo itakuwa kesho. Tunasonga mbele polepole. Amen. Amen. Ninasema hapa watakatifu kwa kanisani. Wewe mtakatifu anafanya safari na kila mtu atapata sehemu yake. Ninasema utapata sehemu yako. Utapata sehemu yako katika jina la Yesu Kristo. Amen. Petro alipata samaki na wakafurahia. Ile mzigo na stress alikuwa nazo zikaisha. Ndio mbona nikuombea. Katika jina na Yesu Kristo. Ile jambo ambalo linakusumbua zaidi, Mungu anakupigia anakutembea katika jina la Yesu Jesus. Sasa simama uko katika dunia. Amen. Unajua unasikiza ni kama tunaendelea na tunapitia hapo. Tunataka kuendelea hapo bila tatizo. Ndio anatikia sana. Amen. Simama uko katika dunia kwa sababu maandiko kwa kitabu cha Philippians. Wafilipi. Haleluya. Nataka kwa kudu Mungu kwambie Mungu ogo. Kuna mataifa yalikuwa bado. Nilikuwa naona kama mimi ndio nimeacha. Lakini uliyapea ya possession. I pray that you give me my possession in the name of Jesus. Kwa sababu jina la Yesu. Bila ulikuwa kanisani ndio angalia hitaji na moyo wako. Filipi chapter 3 verse 12. Kuwa na subira. Kuwa na subira bravo. Kuwa na subira ndani. Kuna kitu Mungu atafanya tu. Kuna kitu Mungu atafanya kwa hii kanisa. Ninasema Mungu atazidi kujionyesha kwa hii kanisa. Amen. Mungu atajionyesha kwa maisha yako. Chapter 3 verse 12 Philippians. Atusoma alipengine jione hiyo maandiko. No. Philippians. Ngoja watu wanafungua. Amen. Philippians chapter 3 verse 12. Sijidai kwamba soma.
not as though I had already attained. Oh yeah. Zebra, you know that people. Amen.